Mama, nikwambie. Niambie. Kilichonikuta huko nilikotoka. Kitu nimekuwa hapa ndo kinajii. Sini kakabo bwana. Ukakabwa? Kakabwa. Lakini kuna mkaka msalimia mwema. Kaletea vitu vyangu. Cha kushukuru Mungu kile tunacho. Yaani alokukaba angekukaba zaidi. Kwa sababu kila siku kiambiwa mwanangu usikii. Kakako anaongea, mimi naongea, lakini mtoto husikii. Mtu akibuna njia huko, wasikukabe. Sasa siku nyingine ukipata lingine, usiniambie. Utapambana na hali yako. Umenielewa? Nyingine, mimi natoka hapa nyumbani. Nenda, usiniulize. Ila nataka kazi za hapa zote ufanye. Nikirudi, nikute kila kitu umeshakifanya. Na ninaponyanyua mguu wangu mimi kutoka hapa, naomba usitoke hapa nyumbani. Tumeelewana? Sawa mama, nakuelewa. Mpenzi wangu, nimekuita hapa kuhusu ile shughuli nilokuambia. Tarehe ndo hizo zinakaribia. Yaani hapa nilipo sina chochote, sina lolote. Nataka naitegemea support kutoka kwako. Nikuondoe hofu. Umesema tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi huu. Tarehe 30 mimi nina shughuli ya bosi wangu ambaye mimi ni mtu wake wa karibu sana. Sofa sitokuwepo, ila nikuondoe hofu, nitakuwezesha kiasi ambacho kitachokutosheleza kwenye shughuli yako. Kwa hiyo nikuondoe hofu pesa. Una lingine? Sina lingine mpenzi wangu. Tashukuru. Wala usijali, ni sehemu ya majukumu yangu. Alafu, baby, kila siku nasema na mwanangu, wangu shughuli yangu. Mimi simfahamu. Naweza hata unakapicha kake hivi muone mtoto wetu. Unionyeshe mwanangu. Nakuonyesha. Vipi? Hapana. Hapana. Iko sawa. Kuna mambo yanaingiliana tu baby. Okay, usijali. Jioni nitakupigia simu tuonane. Sawa mpenzi wangu. Una lingine mpenzi wangu? Sina lingine. Love you too. Baadaye. Haya. Vipi tena, mbona nimetoka mara moja kumsalimia rafiki yangu hapo. Alafu wewe unapenda sana kuzurura. Nina habari zako zote. Na ndio maana hata juzi niliambiwa wewe umekabwa kwa sababu ya kupita pita vichochoroni huko. Na maana wewe unashindwa hata kurequest. Nisikilize nikwambie. Tangu umerudi masomoni, si mtu wa kuwepo nyumbani kabisa. Ni mtu wa kuzurura tu bila sababu za msingi. Unaonaje ungekaa nyumbani na kupitia masomo yako, kusaidia shughuli za nyumbani? Alafu natarajiwa uje kuendesha kampuni baadaye. Basi kaka, kama ulikuwa unaenda nyumbani basi nilikuwa naomba tufuatane ndio wote. Mimi nina shughuli zangu na mzunguko wangu bado kabisa, muda wa kurudi nyumbani sasa.
Sema tu sijui wewe. Safi, mbona umechoka sana? Nimetoka tu kwenye mizunguko. Maana nimepita pale kwenu na kumwangalia jinsi ya mkuta. Ni kweli Zia yupo. Na mimi anatoka toka asubuhi. Kuna sehemu atakuwa ameelekea. Nadhani atakuwepo huko. Hapo nadhani kama utakuja jioni, unaweza kumkuta. Oh. Basi akirudi mwambie Jessica alikuja kumpitia. Kuja kumwangalia. Sawa. Nitamwambia hilo. Samahani. Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu. Wewe ni kivuli, wewe ni nuru ambayo inaangaza kila siku. Sitaki kingine, sitaki zaidi. Nahitaji moyo wako kwa moyo wangu. Moyo mweusi, moyo mweusi. Yeye ndiye alinifundisha maana ya upendo mzuri na wenye maumivu pia. Yeye ndiye sababu ya machozi yangu. Yeye ndiye sababu ya tabasamu langu. Yeye ndiye sababu kunifanya niamini katika mapenzi. Mapenzi ni zawadi. Na mimi kwako ni kama zawadi. Naomba upokee zawadi hiyo. Asante sana kunipenda. Lakini umechelewa. Sababu tayari niko kwenye mahusiano. Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni, machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi. Janet, kakangu hayuko sawa. Leo siku ya 3. Kila nikimpelekea chakula hali na kinarudi kama kilivyo. Alafu nakumbuka juzi alinionya uwepo wako hapa. Aliniambia hataki kabisa kukuona. Hiyo inaashiria kabisa nyinyi hamko sawa. Hebu niambie wifi yangu, na tatizo gani? Kweli mimi nina makosa, na kwa upande mwingine mimi sina makosa wifi yangu. Kwa sababu juzi kati kakako alinifuma bondeni. Nikiwa na yule mwanamume anataka kunioa, nikiwa nimempigia magoti. Lakini nilimpigia magoti kwa sababu ya kumuomba asitishe ndoa, kwa sababu sipo tayari kuingia kwenye ndoa naye. Kakako kanitafsiri vingine. Wifi yangu, fanya juu chini awe sawa, maana sasa hivi hayuko sawa kabisa. Muda wote anajifungia ndani, hana amani. Yaani mimi mwenyewe kwanza naogopa. Basi sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa. Naomba nibembelezee, kwa sababu najua nikipata nafasi ya kuongea naye tu yote atakuisha. Hilo nalijua, maana ugonjwa wake dawa ndio wewe hapo. Kwa hiyo nitajitahidi apate tukuongea na wewe. Basi sawa wifi yangu, ngoja mimi niende sija kanikuta mambo akawa mengi. Haya, karibu. Poa. Karibu shoga yangu. Asante. Bibi vipi? Visi muda wote kulala silali, kila nikiangalia kisimu chako kinaita njoo nimekuja. Nini shida? Nimekuita shoga yangu maana nishachanganyikiwa. Vipi tena? Sio mwanangu anayeoa. Yaani ananisumbua. Ila ninachomshauri mama hataki. Huyo binti ndo anampenda, yani sijui kama kampanini. Kwa hapo wewe kama mama umeamuaje au na kijana wetu anasemaje kwanza? Nimemshauri vya kutosha. Ndio hapo mapenzi hayashauriki dada wewe. Na wewe ndo unajua rafiki yangu.
Yaani bila kufanya hii shughuli mimi mitunzo yangu sitoipata. Na mitunzo yangu ndo kila kitu. Na sina shughuli nyingine zaidi ya mwanangu. Basi wewe fanya tu alipo yeye na wewe upo. Kubali mapenzi ya shoga yangu hayaingiliwi. Wewe yani wewe fanya tu alipo upo. Hapo hauna namna, hauna jinsi. Ili mradi tu hela zako zirudi. Shughuli ikipita, wamepatana, wameachana, wamefanya ile watajua wenyewe. Wewe upo tena wakati mchuzi wako sharudi. Basi sawa. Ndio maana nikakuita shoga yangu nisaidie haya mawazo maana ndio yashanichosha. Basi haina nini shoga yangu, tutawasiliana mimi naenda kazini. Haya shoga yangu. Jessica mwanangu, hivi wewe toka umetoka shule uhusiki na chochote humu ndani? Wewe si wa kuosha vyombo, wewe si wa kufua, wewe si wa kufagia, yaani si wa kufanya kazi yoyote humu ndani. Wewe kutwa ni kuzurura tu. Sasa mama, toka nirudi shule nikae tu humu ndani. Mimi nataka niende nje nikasalimia kama marafiki zangu. Hao rafiki zako toka lini walikuja humu ndani? Mbona sijawahi kuona rafiki yako yoyote humu ndani? Hapana mama. Ila hapo siku nitamleta hapa muone. Sasa wewe endeleje hivyo? Lakini kama ukijua wewe ni mtoto wa kike, una leo na kesho utaolewa kwenye nyumba za watu, mimi siko duniani, nitaishije na watu? Kushima mama. Yes, karibu. Vipi na mambo kuna mzungumzo? Si mdogo wako huyu. Toka ametoka shule, hajui kufanya kazi yoyote humu ndani. Mama unachozungumza wewe. Jessica mimi nishamwelekeza sana. Mchana huu wa leo. Kwa sababu nilikutana naye huko akiwa anazuia tu, yupo tu mitaani kama kuku wa kienyeji hivi. Alafu hana hata usafiri. Mwambie mwanangu, akileta mimba yake la mitaani hapa mimi silewi. Atatafuta baba yake huko aende akalee huko. Umemsikia kaka yako? Wewe kumbe ndio kazi yako kutwa kuzurura kwa vichochoroni. Unatafuta nini sasa kwa vichochoroni? Sasa wewe kama unaona ni sahihi unavyofanya, endelea na mchezo wako. Sawa ni sawa. Frankie, kwa nini hutaki kuongea na mimi? Unaongea nini? Aliyakuwa nimeona kila kitu. Kwa nini unapenda kujadi kitabu kwa kuangalia picha ya nje? Janet, kumbuka hata kwenye sumu ya panya kuna picha ya panya. Hiyo inaashiria kuwa kilichokuwepo kwenye chupa hiyo basi panya anahusika. Janet, kinachoonekana kwenye negative ndio picha itakuwepo. Moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba. Frankie, ni kweli nilimpigia magoti, lakini si kama nilikuwa nikimuomba msamaha, bali nilikuwa nikimuomba asitishe hiyo ndoa, maana mimi siko tayari kuolewa na mtu nisiyempenda. Wewe ndo jina yangu, nakupenda sana Frankie. Janet, njia ya mtu mwongo ni fupi sana, ila njia ya kitonge ni ndefu zaidi. Najua mtu wa mbuyu hauwezi kuvumilia jua kiangazi. Ngoja tuone. Moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba.
moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni. Machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi,